Mtazamaji, watu wengine 11 wameripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 baada ya sampuli 4928 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kwa sasa ni asilimia 0.2. Jumla ya visa vya maambukizi vilivyothibitishwa kufikia sasa ni watu 323,140. Nchi hii pia imenakili vifo vitatu, vyote vikiwa vimeripotiwa vikiwa vimechelewa baada ya kukagua rekodi za vituo vya afya katika miezi ya Februari na Machi mwaka huu. Jumla ya vifo nchini kufikia sasa ni watu 5,644. Wakati huo huo, watu milioni 17 wamepata chanjo humu nchini. Kimataifa, zaidi ya watu milioni 451 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19, ambapo watu milioni 6 wameaga dunia kulingana na takwimu zilizotolewa na chuo kikuu cha John Hopkins.